fanyika haya tuliyokuwa naye. Kwa sababu Zaburi ya 116 mstari wa 12 unasema, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea. Sisi ni wenye haja, shida tulizokuwa nazo ametufanikisha Mungu, kwa hiyo ni ukarimu wake kwetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa haya yote ambayo ametufanikisha. Sifa na utukufu apewe yeye. Shukrani zangu za pili, Baba Askofu, ni kuwashukuru maaskofu wote, baba zetu kutoka katika majimbo waliokuwepo hapa, na kipekee sana tukushukuru wewe Baba ambaye ulipewa jukumu hili la kusimamia mkutano, lakini hekima yako na upole wako umekuwa baraka sana kwa mkutano wetu. Asante kutuongoza vema, asante kutupenda Baba, lakini asante kutuvumilia. Kwa tunakushukuru sana, na kwa niaba ya maaskofu wote tunasema asante sana. Bine pia tunawashukuru wenye viti wa majimbo yote ambao mmekuwepo hapa kwa ajili ya mkutano wetu. Asante kwa ushirikiano na kwa moyo wa kutumika. Tumeona mmekimbia huku na huku, mwingine mbele zenu si ni wadogo, lakini mmetumikia kwa upendo kweli. Asante kwa ajili ya ushirikiano huo mzuri mliotupa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini pia kipekee nimshukuru katibu mkuu wa KMT Mchungaji Mgombere, na nimshukuru pia mwakilishi wa profesa ndugu Agripa Senka. Tunawashukuru sana kwa uwepo wenu na kwa utumishi ambao umetumika tumewaona. Asante kweli. Lakini pia tuwashukuru kipekee wageni waalikwa, na hasa mababa zetu wachungaji wa staff na wengine kwenye taasisi mbalimbali. Uwepo wenu umekuwa ni baraka sana kwetu. Lakini pia tuwashukuru waandishi wa mkutano ambao pia tuliwachagua ili watuwekee kumbukumbu ya haya yaliyofanyika hapa, Mchungaji Mwakanyamale na Mchungaji Rudela. Lakini pia nimshukuru pia mtunza wakati timekeeper, asante kwa utumishi wenu pia. Lakini pia nimalizie niwashukuru wajumbe wote wa mkutano kwa utulivu wenu na nidhamu ya mkutano. Kama baba alivyosema, kwa kweli tunawashukuru sana. Na kwa niaba ya wenzetu hawa wenzangu ambao mmetuchagua, tunapokea heshima hii kwa kunyenyekea sana. Mmetustahilisha tusiostahili kwa kweli. Pokeeni shukrani yetu na asante yetu ya mlima Kilimanjaro. Tuna lugha inayoweza kufanana na ungwana huu mnavyotutazama, mnavyotukadiria. Tumekuwa na maumivu sana ya kupokea heshima hii. Lakini Mungu tusaidie tufanane na hayo mawazo yanayotuwazia. Asanteni sana, sana. Lakini pia nashukuru, chukue nafasi hii kumpongeza baba askofu mteure Mchungaji LAWI Makuga, na tuahidi mbele ya mkutano wa sinodi hii, si tutampa heshima inayostahili. Na kuahidi hivyo baba. Lakini pia tutakuwa na kazi muda ukiwadia kwa ajili ya kuandaa kusimikwa kwake au kutawazwa kwake. Ambaye ni mtuombee ili tufanye kazi hiyo kufanana na heshima hii Mungu aliyotupa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia niwashukuru makamu mwenyekiti wenzangu Mchungaji BWIGANE Makaringa. Nimshukuru sana katibu mkuu ambaye tumempata ni mzoefu
mzee Mwakanyamale. Mshukuru sana pia wenye viti wa wilaya, mchungaji Mwakijoja na mchungaji Matebela. Kwa hiyo ninawashukuru sana, lakini pia niwashukuru makatibu wa wilaya ambao mmewachagua. Lakini pia tuwashukuru wajumbe wa halmashauri kuu ambao mmewachagua. Kama tulivyoagizwa na mkutano kwamba wajumbe wa bodi ya wadhamini wa mali ya kanisa tuna kazi kupitia halmashauri kuu, lakini pia wajumbe wa halmashauri ya fedha na wajumbe wa wakilishi wa jimbo katika unity tutatekeleza haya. Kwa niaba ya hawa niseme asanteni sana na hongereni sana mliochaguliwa wenzangu. Asante. Baada ya kusema shukrani hizo, niseme haya kwamba mkutano huu umeazimia mambo mazito sana. Nafikiri hili ndio linalonipa headache. Nikitafakari kwamba kuna mambo ya utekelezaji. Mambo mazito sana. Lakini hili ambalo liko karibu tarehe 26 mwezi Desemba, Jumapili ya mwisho ya mwezi baada ya Christmas, kwamba mkutano umeazimia kuokoa Praiseway, shule yetu ya sekondari. Kwamba na viwango vimebainishwa baadhi ya shirika kwamba vichangie, na sisi kazi yetu kufuatilia kama ilivyoainishwa katika kitabu kile cha mkutano wetu wa sinodi kurasa ule wa 77. Na tayari kamati ile imetuainishia namna ya utekelezaji. Namba 1 mpaka 20 wachangie milioni 1, 21 mpaka 40 laki 5, 41 mpaka 60 namba wachangie laki 3, 61 mpaka 76 wachangie laki 2, na shirika zingine siku hiyo kusiwe na mgao ili tufanikishe jambo hilo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Niombe jambo hilo sasa. Kwa kuwa tayari tumeingia kazi, tuache maneno, twende tutekeleze. Kwa naombeni sana shirika ambazo pia zimeainishwa, na mimi naombeni kwa niaba ya wenzetu halmashauri kuu ya jimbo, tusimame katika hilo, twendeni tutekeleze. Na tutashukuru sana wachungaji mkisimama katika jambo hilo, tufanikishe jambo hilo. Mengine metuagiza kuwa na uandishi wa barua, kama nilisikia vizuri, tutafanya hivyo tena kwa uaminifu sana. Kwa naombeni sana hili ambalo tusichelewe, kama mkutano ulivyotuagiza, tafadhali ni sana sana. Kwa hiyo tutasimama katika hilo. Ndio nilikuwa na jaribu kueleza, nataka kumuuliza mtunza hazina, hizo fedha zitumwe kwenye akaunti gani, ili hapa mambo yakae vizuri. Kwa nitaomba kama kuna akaunti maalum, ili sisi tumonitor vizuri mambo haya, basi fedha hizi zitumwe na mara moja tutekeleze jambo hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jambo lingine ambalo nilipenda niliseme, tunaombeni ushirikiano mkutano. Kuna mashariki, tunaombeni ushirikiano wenu. Na sisi tunaahidi kuwapa ushirikiano kwa kweli. Kwa naombeni sana, ikiwa mimi binafsi kama mtumishi wenu katika jimbo hili, naombeni mtupe ushirikiano. Na sisi tutawapa ushirikiano bila choyo kwa kweli. Kwa tunaombeni sana, ombeni ushauri uwe wa kitaalamu. Ili ni jimbo letu, tunahitaji kushikamana. Kama baba alivyosema, tusimame kwa pamoja. Mwingine tunaingia hatujui jambo lolote la kufanya, lakini tunaamini kwa kushirikiana tutapiga hatua na tutafanya vizuri. Lakini waombe, tukiachana hapa tusigawanyike tena kwa hisia zetu, kwa mitazamo yetu mbalimbali. Naombeni tusirudi kwenye makundi tena. Tuliumia huko nyuma, tulipofika hapa yatosha, ili twende mbele tuone vile maisha yanakuwa mazuri ya kanisa letu. Naombeni sana tusibaguane, wala tusitumie
mabadiliko haya kama kulipana visasi. Kona umbeni sana sana. Sisi ni watumishi wenu, tutakuwa watumishi wa watu wote. Kona waahidi kwa kweli, hatutakuwa na tabia ya namna hiyo. Lakini hatutaoneana haya. Kama sisi tutakuwa ni chanzo, basi tutaoneana kwa wazi. Naombeni sana, tuombe ushirikiano, tuombe upendo, tuombe kuheshimiana, tuombe kuthaminiana. Baada ya kusema haya, nishukuru tena mkutano. Mungu aliyewaleta awarudishe salama.